Nitazungumza juu ya mafuta leo. Alafu Alhamisi nitazungumza juu ya kupakwa mafuta kwenye miguu. Kwa nini tupakwe mafuta kwenye miguu? Lakini kwanza ujue mafuta kazi yake ni nini, na kwa nini nipakwe mafuta. Kwa sababu hatuwezi kuja tu tukapakwa mafuta bila maelekezo. Ni kama tutakuwa tunawapaka watu tu vitu ambavyo hawaelewi, alafu hawatakuwa na mkazo ndani yao kwamba haya mafuta kweli yanakwenda kufanya kitu kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mafuta kiroho au mafuta ya upako ni ishara ya kimwili inayowakilisha uwepo. Ni ishara ya kimwili inayowakilisha uwepo. Ni ishara ya kimwili inayowakilisha nguvu. Ni ishara inayowakilisha neema ya Roho Mtakatifu. Mafuta hayo hutumika kutegua watu au kuwatenga watu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hutumika kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hutumika kuwatenga watu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Hutumika mafuta hayo kwa ajili ya kuponya wagonjwa. Mgonjwa anaweza kupakwa mafuta na akapokea uponyaji, na tutaona maandiko yanayotuelekeza kuhusu mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta hayo pia yanaleta ulinzi. Ulinzi kwa mtu, ulinzi kwa watoto, ulinzi kwenye nyumba, kazi, biashara, kwenye vitu, mpaka kwenye kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko tutaona haya mafuta yana nguvu ya kuvunja nguvu za giza. Mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujue umuhimu wa haya mafuta, na haya mafuta yanahitaji sana imani yako na unyenyekevu wako. Bwana Yesu asifiwe. Imani na unyenyekevu. Haya mafuta yanatupa rutuba. Rutuba tunaona hata shamba wanatia mbolea. Kuna vitu unajua kwenye ulimwengu wa mwili tunaweza tukaviona hivyo vitu ni vya msingi, hata kwenye ulimwengu wa roho kuna vitu vya msingi pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya mafuta yanatupa rutuba. Ulikuwa umepauka, ulikuwa umeparama, ujielewi, hata salamu upati, mafuta. Ukipakwa haya mafuta unakuwa na rutuba, kibali kinakuwepo kwako. Unashangaa ukitembea mambo yanaonekana. Wote ambao walikuwa wanakudai unashangaa wanaanza kukukimbia wewe, wanakudai wewe lakini wao wanakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine anasema basi nishakusamehe. Mafuta. Na tutaona tukipakwa haya mafuta kitu kitatokea cha ajabu sana. Nilisema hata tulivyonawishwa miguu, wewe ambaye ulikuwa umezulumiwa, miaka imeisha mpaka umesamehe, lakini ndani yako kila siku nakumbuka, ukipita hilo eneo unasema jamani, hili lilikuwaga eneo langu. Nakwambia Bwana anakwenda kukurejeshea. Mafuta haya yanaleta ladha. Haleluya. Kuna watu wamegimba, hawana ladha. Sasa mafuta huwa yanaleta ladha, yanainua kibali. Kuna watu hamna kibali, unaenda hadi immigration yenyewe inakukataa. Umeenda kukata kabisa pasipoti yako ya kusafiria, lakini ukifika pale vile vigezo unavyopewa, mpaka mwenyewe unakatia njiani, unakata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa yenyewe inakwenda kuondoa hayo yote, inakupa ladha. Haleluya. Haya mafuta yanaponya majeraha. Unajua kuna watu wamekuja kama wako picnic, hawana daftari, hawana kalamu, wananiangalia kama wazindema.
mafuta haya yanaponya majeraha. Hivi kuna mtu unaweza ukajiona wewe uko salama, kumbe umejeruhika ndani. Haleluya! Ulichumbiwa ukaachwa, jamaa akamuoa rafiki yako, si jeraha hilo? Hivi unaweza kulisahau hilo jeraha? Ulibakwa usichana wako, ulijitunza usichana wako ukabakwa, unafikiri utasahau hicho kitu? Ni jeraha hilo. Kwa hiyo Mungu anakwenda kuondoa hayo majeraha, alafu mafuta yanaleta furaha. Haleluya! Mwambie mwenzio, mafuta yanaleta furaha. Hakuna kitu kizuri kwenye maisha kama ukiishi ukiwa na furaha. Hakuna kitu kizuri kama hicho. Leo Sara pale nikimwangalia na mumewe, Mama Veda na mumewe. Kwa hiyo unaona nani, Elizanduta na mumewe, hao ndo watu wanakujaga na wake zao na waume zao. Kwa hiyo wana furaha, hata ukiwaangalia unaona furaha. Hata wakila mchicha nyumbani kwao, lakini wana furaha. Wakichemsha tembele lake na ile nini inaitwa ndimu. Juzi nilikula hilo tembele lenye ndimu tamu. Kwa hiyo unasikia raha. Haleluya! Hakuna mboga nzuri kama hizo. Unakuwa na nini? Furaha. Tumemisi tu kisamvu cha nini naitwa ile mnafu wa zamani ule, na ukichanganya unachanganya na mchunga Mama Veda anaelewa. Haleluya! Kwa hiyo haya mafuta yanatupa sisi furaha, yanarudisha furaha. Kama ulikuwa hauna furaha kwa sababu umeme wako ulikatika, haya mafuta ukiwekwa, umeme ukiwaka, sinaleta furaha. Haleluya! Kwa hiyo kuna furaha. Una kiwanja hujakijenga muda mrefu, mpaka imeanza kuweka ile kutu inaitwa nini ile ya kijani, fangasi. Tayari ukitiwa mafuta, Mungu anakukumbuka. Unashangaa, unakumbuka nyumba ambayo sio kwamba hauna pesa. Ukipata sahau, yaani pesa unayo, wakati ukifika wa kujenga upeleke matofali, ile pesa unajikuta unaipeleka kwenye jukumu lingine, unaendelea kupanga. Kuna watu mko hapa mnatembelea magari mazuri sana, lakini hamna pa kulala. Sasa ina maana gani? Si bora upate pa kulala? Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tutaona jinsi mafuta yanavyotenda kazi kwenye maisha yetu, na tutaoshwa miguu, tutafurahia kwa sababu kuna jambo linakwenda kutoka. Hakuna kiungo muhimu kwenye maisha yetu kama mguu, kwa sababu ndio inayotusafirisha kila mahali. Ndio maana unaona wale wanaotembelea viti vya magurudumu, wakituona tunapita hivi, yani anatamani akuazime hiyo miguu ili aende akafanye kazi. Sisi wenye miguu tumekaa, tumegoteka. Na sio wewe, tatizo sio wewe. Yaani kuna watu kweli kwenye maisha haya wamekalishwa, sio wamekaa wenyewe, wamekalishwa. Kwa hiyo utajiri unapita pembeni yao. Unakuta mtu kwa hapa ni mtu mkubwa sana hata serikalini, lakini nafasi yako amekalia mtu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Amen. Naomba Mungu atutoe huko katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo haya mafuta tukitiwa yanavunja nira. Amina. Yaani nira yanafungua vifungo vyote, kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye uwayo wa miguu. Ndio maana unaona kuna vitu ambavyo vilifanyika kwenye ulimwengu wa roho, lakini kwenye ulimwengu wa mwili vinafanyika, tunaviona na tumevishuhudia. Mfano, tukimwangalia
nimekuja kuwakomboa, lakini bado kuna kitu sijafanya. Haleluya, haleluya, haleluya. Amepelekwa kwa Pilato, anaulizwa maswali, anapigwa mabuti. Akasema hata nikiwaambia hamwezi kunijibu. Haleluya. Akatusaidia sisi wanapowapeleka mabarazani pa wenye mizaa, msiogope mkasema nitasema nini, kwa sababu cha kusema ninyi hamna, ila kuna mtu ambaye ni rafiki yako wa karibu, ambaye mtaishi naye ndani yako, yeye ndio atakupa cha kusema. Haleluya. Kwa hiyo tayari tunalo jibu kwa Kristo Yesu. Haleluya. Nilikuwa naongelea mafuta, sijatoka huko. Haleluya. Kuna mtu Mungu anataka tuamfungue eneo hilo, akaona hapa sasa bado sijafikia kuwasaidia wa watu, ili niweze kutimiliza lile agano la kale, na mimi niitwe Kristo wa agano jipya, Adamu wa pili kwenye ulimwengu huu. Lazima nivunje lile agano la kwanza. Haleluya. Kwamba na miiba na michongoma itawachoma. Haleluya. Mtalima ardhi kwa kazi ngumu, kwa sababu imelaaniwa kwa ajili yetu. Lazima damu ya Yesu inene mema kwenye ardhi, ili tukombolewe sisi, tuitwe watoto wa Mungu, tuweze kutembea tukiwa na furaha na amani kwenye maisha yetu, tujenge nyumba zetu, tukae na raha zetu. Akaamua damu yake lazima ipite kwenye ardhi. Ndio unamuona Getsemane akilia, akiomba, machozi yake yakageuka kuwa damu, yakamwagika kwenye ardhi. Ardhi ikatambua ya kwamba mwenye agano ameingia kwenye ardhi, na ardhi ikafuta ile laana ya Mwanzo 3:17 ya kwamba na miiba na michongoma itakuchoma, na hii ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Kwa hiyo kwa kupigwa kwa Yesu ni faida yetu. Haleluya. Ndio maana mtu kuning'oa kwa Yesu ni ngumu sana, kwa sababu naweza kumweleza kwa nini niko kwa Yesu na kwa nini nampenda na namtambua. Haleluya. Haikutosha, akatemewa mate, akazaraulika, akatukanwa matusi. Aibu zimeisha. Haleluya. Ile aibu ambayo ungetembea nayo, vidole ambavyo ungenyooshwa wewe, ungenyoshewa, yaani sijui tungepita wapi. Lakini kwa kupigwa kwa Yesu, yeye kutemewa mate, sisi leo tunapeta tukirahisi. Alivyoubeba ule msalaba, Biblia inasema akaanza kutembea nao, na ni msalaba mzito. Yeye tayari alibeba misalaba yetu, misalaba yote. Iwe msalaba wa kudharaulika alibeba, iwe msalaba unatembea na msalaba wa magonjwa, yeye tayari ameubeba. Akaanguka mara ya kwanza, akainuka mara ya pili mpaka ya tatu. Akajua mwanadamu ana tabia ya kujirudia dhambi kila mara, lakini mimi nimekuja kuwainua. Kwa hiyo ikampasa ainuke na ule msalaba. Haleluya. Kwa hiyo yuko Mungu mahali hapa. Hatuwezi kuogopa, kwa sababu tayari tumelipiwa deni letu. Tayari yoyote ambaye anatembea na adhabu, amini ya kwamba mkombozi yuko hapa, ameshalipa. Sisi tutaondoka hapa na kicheko leo. Haleluya. Napenda kwa sababu akafika Golgotha, mahali palipoandaliwa, akawekwa chini, akalazwa kwenye msalaba ambao alikuwa ameubeba, ambao ni mimi na wewe. Akaanza kupigiliwa misumari kwenye mikono yake, kwenye miguu yake. Haleluya. Tuwaze kwenye maisha yetu sisi, ukikosa mikono una faida gani?
Mikono hii hauna mikono, labda una miguu tu. Mikono pia ni ya muhimu sana, ndio inatusapoti sisi. Unaweza kuandika, unaweza kuhesabu pesa, unaweza kuchapisha vitu, unaweza kuchukua hichi na kile, unaweza kupika na kufua na kadhalika na kadhalika kupitia mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio ambayo mwanamke amepewa kazi ya kusokota kwa mikono yake kupitia kitabu cha Mithali. Haleluya. Kwa hiyo hii mikono ni ya muhimu sana. Akaona huyu mwanadamu, wacha nimkomboe, ukombozi wa mikono. Damu yake ikamwagika. Haleluya. Ikanena mema kwetu. Leo mikono yetu hii, hivi chuma ulete, sijui pesa iliyotamkiwa ikaja kwako, ikafanya kile kilichoagizwa, na tayari damu ya Yesu ilishanena mema kwetu. Nini kinatokea kwako mpaka inakukuta hiyo laana? Ni kwa sababu hujambeba Yesu. Flora anasema umbebe Yesu. Katika shida yako mbebe Yesu. Kwenye matatizo yako mbebe Yesu. Popote uliko mbebe Yesu. Yeye ndio jibu la maisha yetu. Haleluya. Kwa hiyo kwa kupigwa kwa Yesu na kuchomwa ile misumari kwenye mikono yake, kupigiliwa, sio kuchomwa tu, ni kupigiliwa kule. Unaingia, inatokea upande wa pili, ingie mpaka kwenye ule msalaba mpaka mwisho. Waza ule msumari ulikuwa kiasi gani. Kwa hiyo tunao ujasiri tunapoenda mbele za Bwana. Unaanza kuona utukufu wa Mungu kabla hata hujaomba. Unajua watu wengi tunaenda mbele za Bwana, hatujajua namna ya kwenda mbele za Bwana. Yaani ukienda mbele za Bwana, ukauona ule msalaba, alafu ukaimagine ndo Kristo yuko pale, na kuambia kabla hujaanza kusema Mungu, machozi yanatangulia. Utukufu utashuka. Haleluya. Utukufu hatujaujua, hatujauona, lakini leo tumeuona. Amen. Haleluya. Ako ni katheluthi, sijui theluthi. Haleluya. Sasa tutaona kwa undani tukishaanza kufundishana zile karama za rohoni. Hapo ndiko kuna watu watakuwa kabla hata hajaingia mbele za Bwana, yani ndo anawaza ngoja niombe, lile wingu litaanza kushuka kwako. Utaanza kushangaa, una vibrate kama yule kaka pale. Utaanza kuona mambo yanaanza kubadilika. Utaanza kuona midomo yako ikishikiliwa ikaanza kunena. Kuna watu hamjaelewa, watu wanamsoma Ana wanafikiri alianza tu tete. Hakuna, aliandaa moyo wake tangu nyumbani. Akasema nikifika Shilo, kitu cha kwanza, sitaki biashara zingine zozote, nitamimina moyo wangu kwa Bwana. Maandalio yakaanza nyumbani. Ndio maana hapa kuna mtu ametoka nyumbani akijua ninakwenda leo madhabahuni nikakutane na Mungu. Kuna wimbo ulianza kuimba kabla hujatoka nyumbani. Wakati ukilisema hilo jambo, ule wimbo ni ushuhuda kwenye maisha yako. Ni kwamba ishara kwamba Mungu ndiye aliyekupa huo mzigo wa maombi ndani yako ili ukutane naye. Sasa ukiona tu wewe ibada zote ukija ni mkavu tu, hata Mungu hajawahi kuimba ndani yako. Haleluya. Lazima Mungu afanye jambo. Haleluya. Ndani kuna sema moyo wa mtu. Haleluya. Nafsi ya mtu inaongea. Kwa hiyo lazima unapoandaa moyo wako, lazima Mungu ashuke. Ndio maana nakuandaa kwamba Jumapili hauji kama unavyokujaga ibada za kawaida. Ni ibada special kwa ajili yako, kwa ajili ya kwenda kuinuka kwenye maisha yako. Ni ibada ya kipekee, ni ibada ya mafuta.
ni maana yake ni ibada ya Roho Mtakatifu. Tukitamka mafuta, tumemtamka Roho Mtakatifu. Haleluya. Kwa hiyo tutamwona Mungu isivyo kawaida. Pigiliwa mikononi, akaona hapana, mikono tu, huyu jamaa ana miguu. Haleluya. Na hii miguu ndio ya muhimu sana. Ndio akapigiliwa na miguu, damu yake ikamwagika, ikanena mema kwenye maisha yetu. Leo hata tukitembea, ukimwambia Bwana, kupitia kwa kupigwa kwako mimi nimepona, sitateseka tangu leo katika jina la Yesu. Hakuna laana kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Mimi ni mshindi tangu leo katika jina la Yesu. Sitateseka tangu sasa. Magonjwa sio sehemu yangu katika jina la Yesu. Huku unatembea unaitamkia miguu yako, unatamka mikono yako, unatamka kupitia kichwa chako, mikono, miguu, mwili mzima unacheza, na kuambia hautobaki jinsi ulivyo. Watu tu hamtaki. Wengine unakuta watu wanaomba, yeye amekaa zake tu, amechoka. Lini utaachilia mbali huo uvivu? Haleluya. Ukasema wacha nimuone Bwana kwenye maisha yangu. Tale wazi wake. Haleluya. Lini tutamwambia Bwana kwamba nimechoka mateso? Haleluya. Haikutosha, akasema bado sijamaliza. Hivi unajua, ukimtafakari Mungu, uzuri wake na ukuu wake na sifa zake, yani huwezi kuzimaliza, kwa sababu ukichambua moja baada ya nyingine, ni mwaka unaisha na hujamaliza. Kwa sababu tukiangalia jinsi ule msalaba ulivyokuwa mzito mpaka kuinuliwa, alafu unawaza ilikuwaje mpaka asulubiwe na watu watatu. Ulishawahi kuwaza hilo jambo? Wakati kila Pasaka alitolewa mtu mmoja, lakini wakati wa Yesu wakatolewa watu watatu, mmoja huku mwingine huku, alafu yeye akawekwa katikati. Haleluya. Ushawahi kuwaza? Haikutosha, akiwa msalabani, mmoja anamziaki, wa pili anasema Bwana, unikumbuke katika ufalme wako. Naongea tu kawaida, lakini kuna mtu Mungu anazungumza naye. Ni sio somo langu hilo, lakini hatuenendi na akili zetu. Hii madhabahu sio ya kwangu. Mwenye madhabahu anazungumza na mtu wake hapa. Haleluya. Moja akasema Bwana, unikumbuke katika ufalme wako. Mwingine akamziaki. Huyu alioziaki, huyu ambaye alikuwa wa pili anateswa na yeye, akamwambia wewe mwenyewe uko kwenye mateso, lakini bado unatukana. Bwana, unikumbuke. Yesu akafungua naye kinywa chake akasema, hivi leo tutakuwa na wewe mahali pema peponi. Haleluya. Tayari kila mmoja ana chaguzi yake, uchagua mema au uchague mabaya. Kwa hiyo ni wewe. Ndio maana ya wale waizi wawili walichagua, mmoja akachagua njia ya upotevuni, mwingine akachagua ya uzima wa milele. Pamoja na hayo yote akasema sijamaliza. Si tukajua tamalizia hapo. Mimi mwenyewe niliona pale panatosha. Au vipi Mavenda? Mimi niliona pale panatosha kabisa, ametukomboa mno. Kumbe bado. Kumbe tukimfuata Yesu tunabadilishwa, tunakuwa wapya. Hatutatenda dhambi kwa sababu tumempenda yeye. Atatusaidia kutuepusha na hayo majaribu yote. Haleluya. Akaona haitoshi, akawaangalia wale watu, akaliangalia hekalu, partition zilipowekwa, akasema
akasema hawa watu ili waweze kuingia patakatifu pa patakatifu wenyewe, lazima kuna jambo lifanyike. Lazima kuingie giza, alafu nikalete ukombozi kwa nuru yangu. Haleluya. Kwa hiyo wale watu wakiwa wanashangaa, wakaanza kuhojiana wenyewe kwa wenyewe. Ghafla saa 6 wanashangaa giza hilo, wakaanza kusema hii, kumbe huyu jamani mtu wa Mungu, kumbe huyu kweli ni mwana wa Mungu, kumbe kweli huyu ni mfalme, kumbe wanavyomuita mwalimu ni kweli ni mwalimu mwema, kumbe tumefanya jambo la chukizo. Akaingia hekaluni, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili. Leo Bwana ametupa uhuru wa kuingia patakatifu pa patakatifu kwa damu yake msalabani. Hivi unajua, nikawaza kwa nini ule ukombozi au kufanyika pale kisimani? Maana alimwambia yule mama, hamtaabudu kwenye mlima huu tena, mtaniabudu katika roho na kweli. Pale silikuwa inatosha maveda? Kumbe ilihitaji damu ili iondoe hiyo laana ya kutengwa sisi, kwamba lazima tusali huwa wa nje, alafu kuhani aingie patakatifu pa patakatifu, yeye ndio aongee na Mungu, atupe taarifa. Mungu akasema hapana, na muhitaji Magdalena aingie mbele zangu kama yeye, aniabudu yeye, anitukuze yeye, ili atakaposimama mbele yangu akisema wewe ni Bwana, mimi nikiona wema atapita, kama nikiona mabaya atasema sikujui. Nilifanya Bwana, nilikuwa nawahubiria wale watu. Anasema ulifanya kwa jina langu, ubarikiwe, lakini sikujui. Tenda wema katika ulimwengu. Kuhubiri sio solution au tiketi ya kwenda mbinguni. Tiketi ya kwenda mbinguni ni heri wenye moyo safi, maana hao watamwona nani? Heri wenye moyo safi, tena heri maskini wa moyo. Haleluya. Hakuna lele mama mbinguni. Utahubiri asubuhi mpaka jioni, TikTok asubuhi mpaka jioni, Facebook asubuhi mpaka jioni, utatuhubiria redio zote, lakini kama hauna utakatifu, tumishi wa Mungu, pakwa mafuta wa Bwana, uliojaa neema, umepakwa mafuta na watumishi wote wakubwa na kuwekewa mikono, lakini bado kama tusipotenda wema, mbinguni tutasikia hadithi, tutawasindikiza wengine waende na sisi tubaki. Naomba Bwana nisibaki katika jina la Yesu. Tuombe neema kwa Mungu na rehema ili na sisi tufike mbinguni. Haleluya. Ulihubiri sana kule sokoni Gabrieli, umeenda mpaka kila kona, ukapiga na PA. Jina lako ni kubwa, linajulikana dunia nzima, umejaza watu kila mahali, lakini bila utakatifu mbinguni ni kuchungulia kwa tochi. Utatuona tukikaa sisi na Ibrahimu na Kristo tukifurahia. Haleluya. Yaani kuna mahali nampenda Mungu sana pale kwa Stefano akipigwa mawe. Yesu mwenyewe akainuka kwenye kiti chake, akaangalia jinsi Stefano amepiga magoti, watu wanampiga mawe, roho inatoka hivi imebaki inaning'inia. Anasema, Bwana uwasamehe maana wajui watendao. Huyo si Mungu? Tunaweza kufika hata theluthi ya Stefano. Tumishi wa Mungu akitukana matusi hadharani. Cheki sasa jinsi ukichomekewaga unavyotukana. Uoda ametokea ghafla, dirisha la kushoto, mara mwingine la kulia, utasikia yani hao washenzi kabisa, na tusi ambalo hata hujawahi kulisikia, tu ambaye kumtarajia atakavyotukana. Mungu atusaidie tupone. Mwambie jirani yako tupone. Mtikise, mwambie tupone. Tikisa kabisa, mwambie tupone.
Yaani usidharau. Tusi hilo dogo linakupeleka motoni. Ndio maana hatujui tumelalaje, tumeamkaje, tumefanya mambo mangapi, umetenda dhambi ngapi. Unajua mpaka leo kuna mtu anahisi kama yani ni mwema sana, lakini tangu asubuhi mpaka jioni kuna jambo tu litatokea. Yaani mtoto tu atakatiza kizembezembe, hilo litakalo kutoka, ndio hapo utajua kwamba mimi bado sijakamilika. Mwambie Kristo nikamilishe. Hatuwezi peke yetu. Tunamhitaji Yesu Kristo ambaye ametupa Roho Mtakatifu maishani mwetu. Akiwa na sisi atatusaidia. Tutajitahidi kutenda mema. Ukitaka kutukana, tayari maneno yako yanakamatwa. Unajikuta nalifuta kwa jina la Yesu. Rohoni hapo ushamtukana, lakini ushalifuta kwa jina la Yesu. Haleluya. Unajua watoto wana kero ndio maana haachi kujihudhurisha. Unasikia huyu mbwa, yani mtoto mpumbavu sana, mjinga, afu unasahau mshirika wako ndio yuko hapo. Haleluya. Mungu atusaidie tupone katika jina la Yesu. Kwa hiyo haya mafuta tutakayopakwa yatatusaidia sisi kuweza kutuimarisha, kutuondolea uovu na kutuweza kutushindia sisi tutembee katika ukamilifu. Haleluya. Mpaka tumuone Kristo kwa jina la Yesu. Nikwambie kitu, kufa lazima utakufa tu. Ila ukimwomba Mungu anaweza akakusaidia ukajua ila dakika wala saa utaijua. Hujawahi kuona mzee Veda baba yako anakuambia karibia, si unakumbuka karibia na kufa sasa? Hata Yakobo akasema, mathalani macho yangu yamemuona Yusufu mwanangu, sasa naweza kulala mvi zangu kwa amani. Yaani ameshajiweka tayari kufa. Haleluya. Haleluya. Naomba Mungu anisaidie, aniwekee vizuizi ili mpaka kijijini wasikie sauti ya Kristo Yesu nikiwahubiria habari njema, ndipo na mimi nilale katika Bwana nikiwa na raha zangu. Haleluya. Haleluya. Kuna watu wanasema wanaacha. Yakobo 5 mstari wa 14. Kutoka 30 mstari wa 22 hadi 25. Kutoka 30 mstari wa 22 hadi wa 25. Nataka tumuone Mungu hapa. Kisha Bwana akasema. Tunaanza kuhubiri. Kisha Bwana akasema. Bwana akasema na Musa na kumwambia. Bwana akasema na Musa na kumwambia, jitwalie manukato yaliyo bora. Jitwalie manukato yaliyo bora. Manemane mabichi. Manemane mabichi. Manemane mbichi. Shekeli 500. Shekeli 500. Na mdalasini wenye harufu nzuri nusu ya kiasi hicho. Na mdalasini yenye harufu nzuri nusu ya kiasi hicho. Yaani shekeli 250. Yaani shekeli 250. Yaani Mungu anampa maelekezo mpaka gramu zinazotakiwa kutumika, mpaka amount ya pesa inayotakiwa kununuliwa hivyo vitu. Anasema na kane shekeli 250. Na kila shekeli 500. Kwa kuiandama shekeli ya mahali patakatifu. Kwa kuiandama shekeli ya mahali patakatifu. Na mafuta ya zeituni kiasi cha vibaba 5. Na mafuta ya mizeituni kibaba. Kiasi cha vibaba 5. Kiasi cha vibaba 5. Nawe utayafanya mafuta ya kutiwa
patakatifu. Nawe utayafanya hayo mafuta ya kutiwa mahali patakatifu. Marhamu iliyochanganywa kwa kazi ya ustadi. Marhamu iliyochanganywa kwa ustadi. Kwa kazi ya ustadi ya mtengenezaji wa manukato. Haleluya. Inatengenezwa kwa ubora. Mafuta yanatengenezwa. Haleluya. Amen. Haya mafuta mnayoyaona hayashuki mbinguni. Haya mafuta yanatengenezwa, alafu yanawekwa mahali pa juu pa madhabahu. Tunayatamkia. Tukishayatamkia, hayawi mafuta tena ya kawaida, yanakuwa mafuta yenye nguvu za Mungu, mafuta yenye nguvu za Roho Mtakatifu, mafuta ambayo yakipakwa mtu wa aina yoyote hawezi kuwa wa kawaida, hawezi kuwa yule yule. Kama alikuwa ni jambazi, anaweza kuacha ujambazi. Yanawekwa kwa kudhamiria au kunuizwa kwa yule anayetakiwa kupakwa. Haleluya. Kwa hiyo haya mafuta sio tu mafuta tulioyazoea. Haya sio yale ya nazi, haya sio ya mgando, haya sio aina zile za mafuta tunazozijua sisi. Haya ni mafuta yametoka kwa Mungu. Haleluya. Ndio maana haya mafuta lazima tuyaongelee, yanaweza kutubadilisha maisha yetu, yanaweza kuleta ladha mpya kwenye maisha yetu. Yanaweza kurudisha mwili ambao ulikuwa umeharibika, yanaweza kurudisha. Haya mafuta yanaweza kusababisha ulikuwa hujui chochote, ukashangaa fahamu zako, hata maongezi yako yakabadilika kupitia nini? Mafuta. Haya mafuta, usifikiri jinsi watu wanavyopakwa tu mafuta kwenye maeneo mbalimbali, tunasikia nako wanatumia mafuta. Hayo ni mengine. Mimi naongelea mafuta matakatifu ya Mungu mwenyewe ambayo tunayatumia kwenye madhabahu hii. Amen. Kila madhabahu ina mambo yake. Mimi naongelea ya kwetu. Haleluya. Ni mafuta matakatifu. Hatuwezi kumpaka mtu mafuta akabaki vile alivyo. Hatuwezi kumpaka mtu mafuta akabaki amezubaa. Lazima fahamu ziinuke. Tasa lazima azae. Kiwete lazima atembee. Maskini lazima ajue ya kwamba anatakiwa kufanya kazi. Fahamu inainuka. Haleluya. Na tutamwona Mungu hapa. Amina kubwa. Hatuwezi kuzungumza mafuta au kupakwa mafuta ambayo hujayaelewa. Haya mafuta yana nguvu sana. Haleluya. Amina. Na tumemwona Mungu kila hatua tuliokuwa tukipakwa mafuta. Kuna level tulibadilishwa, kuna level tulipandishwa, kuna level hatukubaki kawaida. Mimi mwenyewe tangu nimepakwa mafuta kuwa askofu, nimeona mabadiliko sana. Tena parefu mno. Yaani kama nimeruka ngazi ya kwanza nikarukia ya 14 au ya 21 Msevena. Haleluya. Yaani kuna ngazi. Kwa sababu gani? Nimeheshimu kile Mungu amefanya kwangu. Kuna watu wanaweza kupakwa mafuta, yaani wakaogeshwa kabisa na mafuta na wakabaki vile walivyokuwa. Sasa sio haya ninayoyaongelea. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Amina. Mungu anaweza. Amen. Mungu anatenda. Nakumbuka kipindi nimeokoka tu, kuna mtoto alikufa kabisa. Mama mmoja ambaye tulikuwa tunasali naye akamchukua yule mtoto, akaingia naye ofisini, na sisi si ndo ana deliverance, tukaingia naye, tukamwona, akamvua nguo zote, akachukua yale mafuta nguo zote, akaanza
kumpaka ile mafuta. Akaanza kumpaka ile mafuta, akaanza kusugua miguu yake kwa mafuta, akaanza kuipiga miguu yake kwa mafuta. Ghafla tukaanza kusikia mtoto kanapiga chafya. Haleluya! Ile sehemu ikabadilika ghafla. Kukawa na nguvu ya ajabu. Siku hiyo tulinena, hatujawahi kunena hivyo kabisa. Tulinena kwa lugha isivyo kawaida, mpaka watu kuja kututoa mle ndani. Toto kenyoka kotoka na rushasha miguu yake, kana raha, kameshainuka. Haleluya! Kuna raha. Amina. Ukimjua Mungu anayetenda kazi kwenye maisha yetu. Mafuta yanafufua vilivyokufa. Kuna viungo vinaweza kufa, lakini mafuta. Ndio maana nikasema Yakobo ngapi? 5:14. 5 mstari wake wa 14. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi. Mtu wa kwenu amekuwa hawezi. Na awaite wazee wa kanisa. Na awaite wazee wa kanisa. Nao wamwombee. Na wao wazee wa kanisa wamwombee. Na kumpaka mafuta. Na kumpaka mafuta. Kwa jina la Bwana. Kwa jina la nani? La Bwana. Sasa nani anapinga mafuta? Andiko limesema nini? Kwamba wazee waende kumwombea huyo mgonjwa. Wakishamwombea mgonjwa, wampake mafuta, na wasimpake tu mafuta kawaida, watamke kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tunakupaka mafuta haya, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Kama ni Samueli, unasema Samueli, pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Kama Neema, unamwambia Neema, Bwana ametutuma tukutie mafuta kwa ajili ya kazi maalumu, kwa ajili ya nyumba yake, kwa ajili ya sokoni, kwa ajili ya ofisini. Bwana ametutuma kwa ajili yako. Amen. Mafuta. Haleluya. Amen. Tunaomba na tunakupaka mafuta. Haleluya. Amina. Haleluya. Amen. Sasa kuna watu wanaweza kupinga mafuta kwa interest zao. Mwingine anasema hakuna haja ya mafuta, tayari tulishashushiwa na Roho Mtakatifu mafuta. Yameshushwa na Roho Mtakatifu, na pia amesema watu wapakwe mafuta. Amina. Kwa jina la Bwana. Amina kubwa. Haleluya. Amen. Tutawapaka kwa jina la Bwana. Amina kubwa. Anayetamka hivyo hajapata kansa. Anayetamka hivyo hajawahi kupata ugonjwa wa kumtesa. Kuna watu wanaita, jamani, nitieni watumishi wa Mungu. Kuna mama kule Moshi alikuwa jeuri, tunamwita bibi, yani huyo bibi ni noma. Haleluya. Kwake ukatizi, toto akikatiza alikuwa anapiga hadi manati. Ogopa mama anayejenga nyumba mwenyewe, yani analipandisha tofali, akimwita fundi, yeye yuko juu, fundi yuko chini, yeye ndo anajenga. Sasa huyo mama umeshamjua ni mtu wa aina gani. Kwake utapita. Sisi wenyewe ni bibi yetu, mpaka akuite, Megi uje leo na zawadi yako. Ndio ukienda unakuta amepika uji wa mbege, ameutia na maziwa ya mgando, ndio anakuwekea kwenye kibakuli, ujue amekupenda. Haleluya. Lakini watoto hawapiti kwake. Mimi tu nilikuwa tuna kibali hicho. Kwa hiyo yule bibi siku anakaribia kufa, alisema nakufa. Sasa nitieni padri anilishe mkate na nipake mafuta ya mwisho. Yeye ndo anasema. Haleluya. Kwa hiyo usianze kunyoshea watu vidole. Kuna mtu anasema mafuta, hajapatwa na dhiki, hajapatwa na shida huyo mtu. Jamani, yeye ndo muangalieni vizuri, mwambie ise, naomba Mungu nikupige picha, alafu siku ukihitaji padri uniite mimi mwenyewe. Mtumishi wa Mungu yote ukitaka mimi ndo nimuite. Ili ujue Mungu anafanya. Haleluya. Haleluya. Amen. Leo kuna watu hawataki kanisa, lakini madaktari
waliposema ugonjwa huu sisi wenyewe sasa ndio tumefika mwisho. Yaani wewe nenda kaugulie nyumbani. Haleluya. Kuna baba jeuri alikuwa hapo nani hapo wanaita nini transformer. Halikuwa asaligi. Ana pesa chafu. Sema chafu unaelewa. Sasa amepata kansa, dalili za kansa kwenye koo. Kaenda India mara 2. Mara ya 3 wakamwambia sasa hii ni mwisho, nenda tu. Kafika nyumbani. Unajua unaweza kuingiziwa hofu. Tayari umeambiwa ndo ya mwisho hiyo. Kinachozaliwa hapo ni nini? Hata kama ulikuwa haufi haraka, ilikuwa ukatize miaka 4 au 5, inapungua. Unaweza ukafika miezi 2 ukafa. Hofu. Mlango umeachiliwa. Hofu zinaua wengi. Na Mungu yupo. Haleluya. Hashukuriwe Mungu ambaye akikupa neema ya kupata mtumishi atakayezungumza na wewe kuiondoa ile hofu na taarifa ya daktari. Amen. Na utarudi katika hali yako. Amina kubwa. Jamaa katuita kwake. Sasa si ana hela. Ikabidi tuende. Tukafika. Kweli jamaa yuko hoi. Papai linablendiwa. Hivi mimi unajua nilipoona hivyo ndo nikajua kumbe kuna mahali tunafika tunaweka koma na nukta. Haleluya. Nilivyoona papai limeblendiwa, wanasema ako kakijiko kadogo mpaka akamalize ni masaa. Waza wewe ulio hai saizi tukisema omba nakwambia kuna mahali itafika wewe mwenyewe rimo shontorabo sika rika utakimbia ili kanisa mpaka tutakuta temboni ukimshangilia Bwana kwa furaha kabisa. Saizi tunakwambia tu omba, mguu katika ukabaki na mmoja, ndio ujue kwamba Mungu ni mtu na anazungumza na maisha yetu na tunatembea naye. Mtu leo anaringa kwa sababu ana mikono miwili. Muulize yule baba anakujaga na shuka. Leo ajaje nafikiri aliyekatwa mikono. Leo anatamani hiyo mikono. Ana shida lakini akiuza chochote anahakikisha anatoa fungu la 10. Nilivyokuwa na mikono yangu nilimringia Mungu. Sasa sina mikono, wacha nimtafute Mungu kwa ajili yake. Anaanza sasa hivi kutoa fungu la 10. Akikuhadisia utajua Mungu akiamua kukuseti anakuseti pabaya. Haleluya. Kwa hiyo acha umwabudu Mungu saizi. Jamaa na blendiwa papai, nusu kijiko kile kidogo cha chai, masaa ndo akimaliza. Hapa papiti unaringa. Watu wamekaa kule kama vile skeleton. Ni mtu ukivuta ngozi inavutika, inaachia kama inadunda kama mpira. Ndio ujue maisha ya mwanadamu unachoringia hakuna kitu. Mungu kwanza. Acha kuringa. Hizo pesa ni kama maua tu, yanaweza kuchanua kwako leo, kesho ukashangaa yamekosekana. Hujawahi kuona mtu ananunua gari jipya leo, kesho limegonga tena, tikitiki alifai, afu anatoka yeye mzima. Nimeona jamaa kwenye kongamano, alikuja na yeye alikuwa ni mwalimu kwenye hilo kongamano la wachungaji na mimi nikiwemo. Siku hiyo zo baba alisema yeye atabaki, mimi niende. Yule jamaa ilipofika zamu yake, kwanza yale maombi nilijua huyu kuna jambo. Yalikuwa sio maombi ya kawaida, hayakuwa maombi ya mtu wa mazoea kwa wakati huo. Ninamjua, nikasema kuna kitu. Alivyomaliza akasema, kwanza namshukuru Mungu, leo nisingekuwa hapa. Gari nilivyokuwa natoka Mbeya kuwahi huu mkutano, kwa sababu alikuwa ni mwalimu wa 4 kusimama. Wakati nafika
ule mlima ule. Lori sijui limefanya nini, likanipiga, nikaanguka kule chini. Sasa uzuri gari alilonalo ni la kisasa, yaani likitoka lile linani linakuwa kama yai linakuviringa, wewe unakuwa ndani. Gari hata likiwa tikitiki, wewe utatoka salama. Anasema mle ndani nilikuwa kama niko kwenye yai. Gari ile nimekuja kutolewa huko, nikaiangalia ile gari, nikauliza hii ndio ile gari yangu? Yaani unaitafuta gari iko wapi? Alafu yeye ametoka, ana hata alama, hata mchubuko. Anaenda wapi? Kuifanya kazi ya Mungu. Alifanya kwa maana, alimaanisha kwamba anakuja kuifanya kazi ya Mungu. Haleluya! Kuna mahali Mungu anaweza kukutoa kwa sababu anaja na wewe, kuna mahali anakupeleka. Leo sisi tunajiona hapa kama tuni sawa, ni haki yetu, lakini kuna mahali Mungu anataka akupeleke. Haleluya! Alitoka mzima, anatuonesha picha, anasema mnaona hii ndio ile gari. Kwa hiyo ikabidi apande gari lingine awai mkutano, na akasimama. Hana mchubuko, hana alama, hana maumivu, hana hata kichwa kumcheza. Amekuja kufanya kazi ya Mungu, na anasema wala siwazi hilo gari, hapa naifanya kazi ya Mungu mpaka nimalize kazi ya Mungu, ndio mengine ya bima sijui ni nini vitaendelea huko. Haleluya! Huyo ndio Mungu. Yule bwana tukaomba, tukafanya huduma kwa moyo, tukaondoka tukiamini, na yeye akaamini. Huwezi amini, ndani ya wiki moja yule baba alipona, akawa mzima kabisa. Hivi unajua kitu kilitokea? Hata kuja madhabahuni kusema jamani, Mungu ni mwaminifu, nimepona. Hata aseme, hata kwa kutamka tu basi, yaani hatuna shida ya hela yake. Yeye akapeleka kanisani kwao shukrani. Kanisani kwao mke wake anatuhadithia, sisi tumeomba, kapona. Mwisho imeisha hiyo, anakula ugali, anateremsha na kinywaji chake. Amesahau Mungu aliyemuita akatusababisha sisi tufike kwake. Alafu shukrani akapeleka wapi? Kanisani kwao. Nakwambia hakumaliza mwaka alikufa. Hakufa na kansa, lakini alikufa. Haleluya! Nabii ananikumbusha, anasema usipokumbuka ulikotoka lazima uondolewe, maana hauna faida. Tukaulizana, hivi kweli mwanadamu ni mtu wa aina gani? Ni mtu wa kusahau. Ndio maana hata pamoja na kupigwa kwa Yesu, sisi tunaona kawaida, ni haki yetu. Yaani tunasahau wema wake, tunamuona, tunamzoea. Ndio maana tunatamka ovyo jina lake. Amesema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Lakini sisi haki ya Mungu, nakwambia, yaani ukweli wakati ni uongo. Haleluya! Mungu atusaidie sana tutoke huko katika jina la Yesu. Amepona na akarudi kazini, akasahau Mungu aliyemwonekania katika shida huyu leo. Na Mungu akusaidie, tukuombee uende ufanikiwe, ubarikiwe. Basi ukumbuke Mungu kwenye madhabahu hii. Haleluya! Kutoka 29 mstari wa 7. Haya mafuta yanaweka wakfu. Kutoka 29 mstari wa 7. Amen. Ndipo utakapotwaa hayo mafuta ya kutiwa na kummiminia kichwani mwake na kumtia mafuta. Kisha walete hao wanawe na kuwavika kanzu, nawe wakaze mishipi
Haruni na wanawe na kuwavika kofia, nao watakuwa na huo ukuhani kwa amri ya milele. Nawe utawaweka Haruni na wanawe kwa kazi takatifu. Haleluya. Amen. Baada ya kupakwa mafuta, yale mafuta yalikuwa na kazi maalum. Kazi iliyotumwa kwa ajili ya Haruni na wanawe ilikuwa ni kuwekwa wakfu kwa kazi madhabahuni pa Kristo Yesu. Kwa hiyo mafuta haya yanaweza yakawa na sababu kwako. Haleluya. Amen. Kwa hiyo tunaona mafuta yanaweka wakfu watu. Sasa kuna mtu anaweza akaja na kelele chake akasema, mbona hakunaga hiyo? Mpe ili andiko. Haleluya. Amen. Mafuta, na tutakupaka mafuta miguuni, na atakaye kuja tunayo maandiko ya kumpa. Amen. Na wewe tunakupa uandike, ili ukiulizwa waambie Jumapili naenda kuwekwa mafuta kwenye miguu yangu. Yes. Ili taa yangu iwake daima. Amen. Hakuna atakayesogea kwangu na sitakufa. Haleluya. Amina kubwa. Kwa sababu nimewekwa wakfu. Marko 6:13. Marko 6 mstari wa 13. 6 mstari wa 13. Wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakawapoza. Mpaka juu kidogo hata waelewe, wajisikie raha. Haleluya. Si mwalimu hata afundishe, anataka maandiko kama yote. Mstari wa 7. Akawaita wale tenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya pepo wachafu, akawakataza wasichukue kitu cha njiani, isipokuwa fimbo tu, wala mkate, wala mkoba, wala pesa za kibindoni, lakini wajifungie viatu. Wapi? Lakini wajifungie viatu. Akasema msivae kanzu mbili. Akawaambia, mahali popote mtakapoingia, katika nyumba, kaeni humo. Sikiliza, ni Bwana anasema tusichukue chochote, bali tuchukue viatu mguuni. Kwa nini viatu? Utayari wa kwenda kuifanya kazi. Alafu msichukue chochote, ila muwe na fimbo mkononi, mamlaka. Haleluya. Ndio maana hata Musa akaulizwa una nini, akasema na mamlaka lazima uwe nayo. Nasema mahali popote mtakapoingia. Sasa mahali popote mtakapoingia, katika nyumba, kaeni humo, mkae hapo hata mtakapotoka mahali pale. Ndio maana namwelewa Elisha alipoingia kwenye nyumba yule mama tajiri. Alikaa, akitoka anaenda kuhubiri, anarudi pale. Yeye ana fimbo yake na viatu vyake. Mungu akaonekana kwake. Haleluya. Mahali popote akiwakaribisha, nye kaeni. Alafu muendelee na kazi. Anasema na mahali popote wasipowakaribisha ninyi, wala kuwasikia, mtokapo huko, mnapotoka hapo, yakung'uteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu. Alisema yaliyo juu ya miguu yetu. Amesema kung'uta, yes, mavumbi yaliyo chini ya nyayo ya miguu yetu. Ndio. Kwa hiyo ujue miguu yako ina uthamani kiasi gani. Kumbe miguu yako inaweza kulaani na inaweza kubariki. Mguu wako. Ndio maana anasema mnapotoka, toka itamkia miguu yako baraka unakoelekea. Na nimewasiwa mama ambao mna ndoa zenu,
mtamke mema kwa waume zenu wanapotoka nyumbani, ili baraka zije nyumbani. Leo wababa wengi wamekuwa na maisha ya kuungaunga sana, ni vile hawasemi, kwa sababu ya laana zinazotoka kwenye vinywa vya wanawake, kwa sababu ya hasira. Na kweli wamekwazwa, tumekwazwa, lakini Bwana aturehemu na warehemu. Amen. Tamkeni mema ili mavumbi yasije mkakung'uta alafu mkatamka laana. Hili linatoka lione kwanza hata simuelewi, hata mkurudi kwake anarudi mausiku wa manane, tuone kama atafanikiwa. Mwisho wa siku mama anajikuta yeye ndo majukumu yamemzalia, yamemzunguka. Yeye ndo alipe ada, yeye ndo atoe hela chakula, yeye ndo ajue kununua vyombo. Bila yeye ni aibu kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lazima tubadilike. Amen. Mje tupake mafuta miguu yenu, tutamke baraka kwenye maisha yenu, turudishe zile ndoa special kwa Bwana, ndoa za mfano wa kuigwa. Tufute yale maneno tuliowahi kutamka kwenye maisha yetu, na leo nyumba zimekuwa ni shida tupu kwa sababu ya maneno, miguu, laana. Mama anakasirika mpaka anatamka. Haujawahi kuona hata wamama tunawatamkia hata watoto zetu? Tuone yule mtoto, yani ana pesa lakini hata anijali. Haleluya. Bwana aturehemu na Mungu atusamehe na awasamehe wazazi wetu. Amen. Na sisi tusonge mbele. Amen. Kwa hiyo Jumapili lazima tufute kwanza ile nguvu ya maneno ya laana tuliowahi kutamka, ili miguu yetu tunapopakwa yale mafuta yatamke mema juu ya maisha yetu ya kesho yetu. Yes. Haleluya. Maana tunatamani kumwona Bwana. Tunatamani Mungu azungumze kwetu. Hatutaki kulia tena. Kung'uteni mavumbi yenu miguuni mwenu. Alafu nasema kung'uteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu, kuwa ushuhuda kwao. Basi wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu. Wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa. Sikiliza, walifanyaje? Baada tu ya kuwaombea watu, wakawapaka mafuta na kuwatoa pepo wengi. Yes. Haleluya. Amen. Mafuta yanapakwa. Haleluya. Amen. Kwa hiyo mtu yeyote asikutishie, sisi tunakupaka mafuta kwa sababu. Amen. Haleluya. Amen. Walawi 10, Walawi 8 mstari wa 10. Kisha Musa akatoa hayo mafuta matakatifu ya kutia, akatia mafuta maskani. Sikiliza. Basi Musa akachukua yale mafuta, yale mafuta matakatifu, akatia mafuta maskani, akatia yale mafuta kwenye maskani, na vyote vilivyokuwamo, na kuvitakasa, na akavitakasa. Amen. Alivitakasa kupitia nini? Mafuta. Kwa hiyo kitu chochote kinaweza kutiwa mafuta kikatakaswa kwa kazi maalumu ya ufalme wa Mungu. Haleluya. Mstari wa 11. Kisha akanyunyiza hayo mafuta juu ya madhabahu. Kisha akachukua hayo mafuta akanyunyiza juu ya nini? Madhabahu. Juu ya nini? Madhabahu. Haleluya. Amen. Akanyunyiza juu ya madhabahu mara 7. Na kuitia mafuta madhabahu na vyombo vyake vyote. Akaitia mafuta madhabahu na vyombo vyake vyote vinavyotumika kwenye madhabahu. Haleluya. Akavipaka yale mafuta. Na birika na tako lake ili kuvitakasa, ili avitakase. Kwa hiyo mafuta yanatakasa kitu. Haleluya. Kama kilikuwa akistahili kukaa, kikishapakwa mafuta kimestahili. Amen.
kwa kazi kwenye madhabahu. Amen. Hii feni inayopepea hapa, kuna mtu aliileta Kabisa. Imepakwa mafuta. Hallelujah. Kwa kazi ya maskani ya Mungu. Leo inavyotupepea maisha ya mtu huyu, Mungu lazima yabariki. Haleluya. Wabaya lazima wapeperushwe mbali na maisha yake. Hizi feni zilizo juu, kuna mtu alijitoa. Yes. Hizi taa zinazowaka, kuna mtu alitoa. Kwa nini mwanga usimulike kwenye maisha yake? Haleluya. Ndio maana unaona watu wanatembea waugui. Kumbe kuna kitu alifanya kwa Bwana. Nguzo hizi unazoziona, kuna nguzo zile za kushikilia ghorofa tunalojenga. Yeah. Kuna mtu alitoa akasema, mimi nashika nguzo 5. Yes. Mimi nashika nguzo 7. Mimi nashika nguzo 2. Mimi nashika 3. Anatia majina yake pale. Hallelujah. Ya familia yake. Kama nguzo hii ilivyo, ndivyo maisha ya mwanangu. Watu wanapohubiriwa Injili, watoto wangu wasikengeuke, wabaki hekaluni kwa Bwana. Na kuambia mtoto ataruka Sambasolti huko, atarudi tu. Amen. Watakimbizana huko, watarudi tu. Amen. Maana aliyetiwa mafuta alitakiwa kutiwa Haruni. Lakini akasema na wanaye kwa kazi kwenye hema ya kukutania. Kwa nini wanaye? Walikuwa na haja gani wanaye? Kuna jambo. Amina. Mungu ana haja na familia zetu. Amina kabisa. Haleluya. Amen. Kwa hiyo vyote vilitiwa mafuta. Amen. Vikawekwa wakfu kwa kazi ya Bwana. Amen. Anasema kisha akamimina mafuta hayo ya kutia. Mstari wa ngapi? Mstari wa 12. Kisha akamimina mafuta hayo. Kisha akamimina hayo mafuta ya kutia. Ya kutia. Kichwani mwake Haruni. Kichwani mwake Haruni. Na kumtia mafuta. Na kumtia mafuta. Ili amtakase. Ili atakase. Kisha Musa akaoleta wana wa Haruni na kuwavika kanzu na kuwafunga mishipi na kuwavika vilemba. Haleluya. Amen. Tunapopakwa mafuta kwenye kichwa, tunatakaswa. Amen. Tunaondolewa dhambi zetu. Amen. Tunakuwa wapya. Amen. Tunaanza kutembea. Yes. Tukijua kabisa tuna kazi mbele za Bwana. Amen. Haleluya. Amen. Kwa hiyo Mungu akubariki, akupe neema wewe ambao umefika leo, umejua ya kwamba kwa nini mafuta. Haleluya. Amen. Na mafuta tutapakwa. Amen. Amina kubwa. Leo tutaenda tukufutie ile nguvu ya maneno. Amen. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Amen. Karibia na maliza. Sinimalize. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 27. Amen. Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo. Rudia. Amen. Waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 27. Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake. Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu. Hayo mafuta tuliyoyapata kwa Mungu mwenyewe yanakaa ndani yetu. Asante Yesu. Wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Wala ukiwa na haya mafuta, amen, hakuna haja ya mtu kukufundisha kwa sababu unayo. Amen. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Haleluya. Ninachowafundisha ni mafuta yanaongea. Kama yalivyoingia kwenye mioyo yenu, na kama mlivyoelewa kupitia masikio yenu, na kupokea, ndivyo yakae ndani yenu, yafanye kazi ya Mungu.
Haleluya. Amen. Haleluya. Amina. Mafuta. Amen. Kutoka 30:30 anasemaje? Amen. Kutoka 30:30. Nimependa darasa la leo zuri sana. Hallelujah. Kila mtu ana peni, kila mtu ana diary, kila mmoja anaandika. Wonderful. Haleluya. Nawe utawatia mafuta Haruni na wanawe na kuwatakasa. Mtawatia mafuta Haruni na wanawe, ndio, na kuwatakasa ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Ili wanitumikie katika kazi ya ukuhani. Haleluya. Amen. Yoyote anayepakwa mafuta, amini ya kwamba wewe ni kuhani wa Bwana. Amen. Unapopakwa mafuta utajishangaa tu, ghafla kuna jambo linainuka tu nyumbani. Ngoja niwahi ibadani nipange viti. Hakuna atakaye kuzuia kabisa. Njoo panga viti, alafu vifute. Sema, kama ninavyofuta viti hivi, ndivyo ninafuta roho ya uteka kwenye maisha yangu. Amina kubwa. Yoyote anayekalia kiti hichi, Mungu ukambariki. Niondolee mateso, niondolee uchafu kwenye nyumba yangu. Amina. Safisha kwa kutamka. Yes. Na utamwona Mungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Amen. Hautabaki mahali pa chini kabisa. Utakuwa juu na Yesu. Amen. Haleluya. Amina. Haleluya. Amen. Sinimalize. Somo ni zuri. Mafuta yamejaa. Haleluya. Zaburi ya 23 mstari wa 5 anasema. Zaburi 23. Mstari wa 5 anasemaje? Anasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu na kikombe changu kinafurika. Haleluya. Huyo ni Daudi. Yes. Anasema, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Amen. Machoni pa wambea wangu. Yes. Machoni pa watu wanaonitesa, wanaonionea kijicho. Alafu umenipaka mafuta kichwani kwangu na kikombe changu kinafurika. Kinafurika nini? Baraka. Kinafurika neema. Kimejaa raha. Hautapungukiwa kwa sababu mafuta yako juu yako. Daudi anaringa, Daudi anajivuna, anamsifia Mungu kwa sababu alimjua Mungu. Amina kubwa. Haleluya. Ukimjua Mungu utaringa. Waandaa meza mbele yangu machoni pa adui zangu. Mungu anakuletea adui zako mbele ya macho yako, akuone utafanyaje. Yeye akasimama akaanza kuringa. Amen. Sema mpaka kikombe changu kimefurika neema. Kimefurika baraka, kimefurika, hakiwezi kupunguka hicho kikombe. Ndivyo Mungu anataka tuwe katika jina la Yesu. Amina kubwa sana. Haleluya. Amen. Sasa wafalme walipakwa mafuta. Kuna mtu anaweza akasema, mafuta ya kazi gani? Kama wafalme walipakwa mafuta, wewe ni nani? Utasimamaje kwenye kazi ukaiweza? Tunahitaji mafuta. Mwambie jirani yako, tunahitaji mafuta. Tunahitaji mafuta. Wafalme wa kwanza, sura ya kwanza mstari wa 39. Wafalme wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 39. Amen. Wafalme walipakwa mafuta. Amen. Na Sadoki kuhani akatoa ile pembe ya mafuta, katika hema, akamtia Suleiman mafuta. Akamtia nani? Suleiman mafuta. Akamweka nani mafuta? Suleiman mafuta. Na Sadoki kuhani, kuhani ana authorize kupaka mafuta. Amen. Na Sadoki kuhani, yes, akaingia hemani, akachukua pembe iliyokuwa na mafuta, akampaka Suleimani, akamtawaza
kumtangaza kuwa mfalme. Juu mstari wa 39. Haleluya. Amen. Kwa hiyo nikuulize swali, kama Sulemani alipakwa mafuta, uliwahi kumwona Sulemani kuna mahali alitetereka? Ufalme wake ulikuwa na nguvu kwa sababu ya yale mafuta. Aliweza hata kuongea maneno ambayo hakuna mwanadamu angeweza kuongea. Anaambiwa omba utakacho nikupe. Sulemani anaangalia utajiri unanifaa nini? Sulemani anaangalia mbuzi, ng'ombe zinanisaidia nini? Sulemani anaona mashamba na kila kitu kinanisaidia nini? Hata nikiomba majumba yatanisaidia, pamoja na majumba nitaishi nyumba hii. Hata nikiwa na majumba 100 nitalala kitanda hichi kimoja. Akaona ya nini? Hata nikiwa na magari 10,000 nje, lakini gari nitakaloendesha ni hili. Haleluya. Akasema haya yote hayana maana. Wewe Mungu nipe kitu kimoja tu. Ni mafuta yakaanza kumtetea Sulemani. Akasema nipe utajiri, nipe hekima na maarifa, ili nijue kuingia mbele ya watu hawa na kutoka mbele yao. Nipe hiyo tu, inatosha. Hawa watu ni wengi sana, sitaweza peke yangu. Nipe hekima yako, nipe maarifa yako. Mafuta. Amen. Si kitu kingine. Ukiwa na mafuta, nani anakuzuilia usipakwe mafuta? Wakati yana udhihirisho, yanatupa kumbukumbu, yanaondoa kusahau, yanarudisha ufahamu wako kuwa hai. Haleluya. Anasema nipe ufahamu. Watu walitoka mbali kutaka hekima na maarifa kutoka kwake. Mwanamke amekuja, mfalme huyu amekula mtoto wangu, leo ilikuwa zamu yangu tumlewa kwake, kamficha. Haleluya. Jamani, bila Mungu anatokea mwingine. Niambie sasa, kama kuomba hekima na maarifa, angeweza kutegua mtego? Asingeweza. Hichi kitendawili angetegua? Asingeweza. Mwingine anakuja, mtoto wangu alikufa, nani aliye hai mtoto wake amekufa, kaja usiku kamchukua kwangu, kanipa aliyekufa wa kwake. Mimi mfalme namtaka mtoto wangu. Mfalme asema atulia basi, lete panga, si mnamng'ang'ania, asiwe wako wala asiwe wako. Hapa tunamgawana ili wao uchukue kipande hichi na huyo achukue cha huyo, afu nimalize kesi. Mwanamke akasema basi Bwana, wache tu huyu mwanamke aende na huyu mtoto, mimi niache tu basi, bali nitakuwa namuona tu. Haleluya! Hayo ndio mafuta tunayoyataka nyumbani mwa Bwana. Tupakwe tuende na kazi zetu. Haleluya. Amen. Ili Mungu atusaidie taa yetu iwake daima. Sulemani akaamua vema kwa sababu ya mafuta. Haleluya. Amina. Kwa hiyo usikubali mtu azuie mafuta. Amina. Samueli wa kwanza 11. Wafalme Ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta. Akayamimina kichwani pake. Akambusu akasema. Je, Bwana hakukutia mafuta? Uwe mkuu juu ya watu wake Israeli. Nawe utamiliki watu wa Bwana. Na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako. Haleluya. Amen. Nataka uelewe kwamba mafuta yana nguvu ya ajabu. Amen. Anampaka mafuta kichwani. Anayamimina kichwani pake Sauli. Samueli anamwambia, je, hujui ya kuwa Bwana amekutia mafuta kuwa mfalme juu ya watu wake Israeli, ili waokoe mikononi mwa watu wabaya? Ukipakwa mafuta na Bwana, watu
watu wanaokufuata kinyume na mapenzi ya Mungu, Mungu anakuokoa nao. Amina, Mungu kabisa. anakuepusha nao. Amen. Umelala usiku kucha, umeamka, unafikiri ni wangapi wameshindwa kuingia kwenye mji wako kwa sababu ya mafuta. Laiti ungefunguliwa macho uone, ungeshangaa. Ni sawa na Gehazi, anaambiwa wewe usitetemeke, walio upande wetu ni wengi kuliko upande wao. Hallelujah. Usiogope, kuna mafuta. Wewe hujajua unayetembea naye ana mafuta kiasi gani. Wewe unafikiri nina robo lita, mimi nimejaa mafuta kila kona. Amen. Akasema haiwezekani Bwana. Anatetemeka, alivyoona ana hofu, akamwambia Bwana ufungue macho. Alivyoona kilima chote kimejaa magari, kimejaa farasi. Amen. Haleluya. Amina kubwa. Wale wamekuja na miguu yao na magari yao na farasi zao, lakini zilizokuwa pale ni zaidi ya wale adui. Amen. Kwa hiyo mara nyingi tunajipigania wenyewe kwa sababu hatuna siri ya mafuta. Ukipakwa mafuta, hofu inaondoka. Amen. Woga unaondoka. Amen. Hutaogopa kifo kwa Amina. sababu una mafuta. Yes. Wewe muangalie mtu anayeogopa kufa, ana dhambi kama zote, maana hajui aendako, hajui njia. Mwenye kujua njia saa zote amejiandaa, taa yake ina mafuta saa zote. Si wanawali wale wamekaa ndani wamejifungia, wenzao wana mafuta, wao hawana. Ndio ujue mafuta ni ya muhimu kiasi gani. Alafu bwana harusi anakuja, wale wameona sasa tutakaje giza, ndio wanaenda kutafuta mafuta. Walipoona giza, wenzao wanamulika tu nuru. Mwombe Mungu akusaidie sana uwe na nuru kwenye maisha yako. Bwana akikutia mafuta, adui zako watatawanyika, watakusogelea. Amina kubwa sana. Haleluya. Amen. Yuko Mungu anatenda na atafanya kwetu. Amen. Samueli wa kwanza 16:13. 16. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Nitarudia. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta. Sikiliza. Ndipo Samueli akaitwaa pembe yenye mafuta, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana, na roho wa Bwana ikamjilia Daudi, ikamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Haleluya. Amen. Mafuta si kwamba Daudi alikuwa na nguvu, yeye alikuwa tu anajua kuchunga, lakini jambo la tofauti lilipotokea kwenye maisha yake wakati anatiwa yale mafuta ya pembe. Biblia inasema roho wa Mungu akamjilia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Ndio unaona Daudi akaweza kuwadubu, Daudi akaweza kuua simba, Daudi akamuua Mfilisti, Daudi akaua watu maelfu, Daudi akaua. Haleluya. Akatumwa hadi magovi 300 aliyaleta. Amina kubwa. Yaani kwa sekunde moja. Yes. Mtu mwenye Mungu haogopi, ni kama simba. Yaani hasira inawaka wakati wote, ambapo mtu akimdharau Mungu uliye naye unaweza kupigana isivyo kawaida. Yes. Mtu akikuzuia ibada unaweza kuchanganyikiwa sana. Usipokuja ibadani unaweza kushangaa useme mimi sielewi hata leo siku ya leo ikoje. Kwa nini? Hujaja ibadani. Sio